Hii ndiyo tofauti iliyoko kati ya mzalendo wa kweli ndani ya Afrika, na muongelea Ibrahim Traore ukimlinganisha na kibaraka wa kweli ndani ya Afrika, Ruto ambaye ni rais wa Kenya, ambaye maandamano huko yameendelea na Wakenya hawamtaki William Ruto kwa sababu amekuwa huyu ni kibaraka wa watu wa nje. Ndio tofauti hii ambayo Afrika inapitia. Afrika inapitia mambo mengi mabaya, fikra zile zile za kikoloni na fikra zile zile za kitumwa. Ndio maana Vladimir Putin aliwahi kuongea kuwa Afrika itaendelea kubaki kuwa masikini kwa sababu ni Waafrika ndio wanaowauza Waafrika wenzao huko kwenye mataifa ya ughaibuni. Na nitaongea hii, nitakuwa namaanisha nini nikiongea hivi. Naomba unifuatilie mwana IBM channel, mwana ukuu wa Mwafrika. Naomba nianze na Ibrahim Traore, mzalendo wa kweli, kwa sababu always wazalendo hawanaga maneno mengi, lakini ni vitendo. Maneno machache, kazi kubwa zaidi. Inaonekana kazi ambayo Ibrahim Traore ameifanya ndani ya taifa la Burkina Faso, kujali wanyonge, kujali raia, na ndio maana amezindua zile mega projects, miradi mikubwa ndani ya Burkina Faso, kwa sababu anajali raia, tofauti na vibaraka ambao wanajijali wenyewe na maisha yao wenyewe, wanatumia fedha nyingi kwa ajili yao wenyewe. Mtu mmoja anaweza kanunua saa moja kwa dola za Kimarekani zisizopungua 1040. 1040 ni milioni 100, na hiyo ni saa tu mtu kanunua. Hatujui mambo mengine. Mtu ananunua suti, lakini suti hiyo, na anajisifia kabisa kwa suti hii nimenunua milioni 5. Hatukatai, lakini unapokuwa mtumishi wa watu, make sure au watu unaowatumikia, basi watu hao na wao wamepata maisha mazuri, tofauti na ilivyo kwa viongozi wengi. Lakini iko tofauti sana kwa Ibrahim Traore, mwamba huyu. Hata kwenye mikutano ya kimataifa yeye utaona ametinga gwanda tu. It is better kuwa na kiongozi anayevaa gwanda za kijeshi lakini anajali raia wake kuliko kuwa na kiongozi anayevaa suti za vitambaa kutokea Italy huko, suti za vitambaa kutokea Uturuki, lakini ni kibaraka mkubwa na wananchi wanaendelea kupata shida. Sasa ni tofauti kwa Ibrahim Traore. Tumeona Ibrahim Traore juzi hapa kanunua matrekta 400, kanunua pawatira 710, kanunua water pump kama 239, kanunua pikipiki 714 kwa ajili ya kufacilitate sekta ya kilimo ili Burkina Faso iwe na chakula. For the first time, mara ya kwanza kabisa ndio tumeona baada ya miaka 30 ndani ya taifa la Burkina Faso, baada ya kumuua mtaalamu Thomas Isidore Noeri Sankara, tumeona baada ya miaka 30 ndipo sasa ambapo wameweza kuzalisha chakula chao, yani naongelea ngano. Wameweza kuzalisha ngano yao wenyewe, kwa sababu nakumbuka wakati viongozi wa Afrika wamekutana na huyu baba mtakatifu wa vita wa ulimwengu mzima, na muongelea Vladimirovich Putin, walipokutana naye pale St. Petersburg, mataifa mbalimbali yalikuwepo, wengi wakiwakilishwa na mawaziri wakuu. Nakumbuka hata waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, mheshimiwa huyu naye alikuwepo pale. Vladimir Putin aliwaambia viongozi wa Afrika, limeni chakula chenu wenyewe, kwa sababu ukiwa na chakula chako uwezo kanyanyasika. Lazima limeni, mjifunze kujitegemea, viongozi wa Afrika. Inaonekana kauli ile, kiongozi wa Burkina Faso msikivu na mtulivu Ibrahim Traore alichukua, na aliporudi Burkina Faso basi wakaenda wakalima ngano, wakapata chakula kingi, ile tunaita food security, wakapata chakula kingi ambacho sasa Burkina Faso iko pale. Ndio maana unaona kuna tofauti kati ya Ibrahim Traore na huyu kibaraka huyu William Samoei Ruto, rais wa Kenya huyu. Kuna tofauti kubwa sana kwa sababu katika mambo kadha wa kadha unaweza kuyaangalia. Burkina Faso watu waliandamana Ibrahim Traore abaki madarakani, kwa sababu Ibrahim Traore, ukumbuke serikali yake ilikuwa ni ya kijeshi, serikali ya mpito, ambayo ilibidi ndani ya miaka 3 aongoze, aachie utawala wa kiraia. Lakini watu waliandamana Burkina Faso
wakimtaka Ibrahim Traore aendelee kubaki madarakani kwa namna ambavyo ameifanyia Burkina Faso mambo makubwa, mambo mengi mazuri, mambo ambayo sasa raia wameridhika, wakasema hatutaki utawala wa kiraia ila tunamtaka Ibrahim Traore, huyu kamanda, captain huyu, aendelee kubaki madarakani. Imekuwa ni tofauti na Kenya. Kenya bado maandamano yanafukuta. Tuliona siku ya Jumanne miamba hawa wametinga mpaka bungeni, wakala na chakula cha bunge, pilau ya bunge, hoteli ya bungeni pale bungeni, siku na hoteli waliingia kule wakala, wakasema tunakula chakula ambacho kimepikwa kwa kodi zetu, wakimtaka William Ruto aweze kuondoka madarakani, mtu aliyekuwa amejitambulisha kama hasla, lakini imekuwa tofauti na nini kwa huku. Wakati wanaandamana aondoke, kule wameandamana ili Ibrahim Traore abaki madarakani. Na leo hivi tunavyoongea ni tarehe 27 mwezi wa 6 2024. Ilitakiwa tarehe 1 mwezi wa 7 2024 Ibrahim Traore aweze ku step down ili aache utawala wa kiraia. Lakini kwa sababu serikali ya Burkina Faso ni wasikivu, wamemuongezea miaka 5 mtaalamu Ibrahim Traore aendeleze gurudumu hapo katika taifa hili la Buknabe, taifa hili la mtaalam na Thomas Isidore Noel Sankara. Kwa hiyo imekuwa hiyo. Sasa ni tofauti kwa ndugu yenu huyu ambaye alijitambulisha kama hasra, huyu William Ruto William Samoei Ruto jitambulisha kama hasra. Sasa uhasra wake sijui unaonekania wapi. Na bwana mmoja, ndugu mmoja alimwandikia barua ya wazi, tena anasema by Ngugi wa Thiong, an open letter to William Ruto. Aliandika hii. Sasa naomba nikusomee barua aliyomwandikia Ruto. Asa, barua ya wazi kwa William Ruto na Ngugi wa Thiong. Anasema, mpendwa William Ruto, picha ya ziara yako ya hivi karibuni nchini Marekani zilikuwa zenye kutisha sana na kusikitisha sana kwangu na kwa kila Mkenya au mzalendo wa Kenya. Nilikuona umeketi kwenye kiti ukiwa umepiga picha wakati Biden, rais wa Marekani, amesimama nyuma yako. Uso wake ulikuwa umependeza na kuridhika. Kwa nini? Alikuwa ametangaza tu kwamba umesaini Kenya yetu ili kuifanya Kenya awe mshirika asiye mwanachama wa NATO. Nafikiri unaelewa mpenzi mtazamaji, ukiongelea mshirika asiye mwanachama, yani Kenya ni mshirika wa NATO lakini sio mwanachama wa NATO. Sio miongoni mwa yale mataifa 32, lakini ni mshirika wa NATO. Popote atatumwa. Na ndio maana Marekani alimpigia kura Kenya kuwa anatakiwa aende akapambane na hawa wazee wa Yemen wa Houthi. Ndio hivyo alivyoongea. Kwa hiyo akawa huyu bwana ameendelea. Asa, kwa maneno mengine, ulikubaliana kuwa kijana wa NATO wa mapambano ya Marekani na Urusi na China kwa upatikanaji wa rasilimali za bara ili la Afrika. Akasema Ruto, unajua kwamba NATO ndio waliohusika kumuua Colonel Muammar Gaddafi na kuchukua visima vya mafuta huko Libya. Akasema, kumbuka Gaddafi aliwahi kuwa ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, ambao Umoja wa Afrika Kenya alikuwa ni mwanachama mwanzilishi wa hiyo nini Umoja wa Afrika. Anasema, lakini picha hii nyingine ilikuwa ya kutisha wakati ulikuwa ndani ya ikulu ya Marekani. Wahaiti walikuwa katika barabara ambazo wameandamana, kwa wameandamana huko barabarani wakikuita wewe ni kibaraka wa Magharibi. Je, unajua historia ya Haiti? Tafadhali soma kitabu cha The Black Jacobins, ambacho kitabu hiki kilichoandikwa na Jomo Kenyatta na Pan Africanist, ambao ndio yule. Kwa huyu bwana aliendelea sasa akasema, lakini Marekani ndiye aliyeongoza ukoloni na utumwa wa Ufaransa huko katika hilo taifa la Haiti. Anasema koloni tajiri la wakati wote alipigana na utumwa wa Kifaransa au Haiti, au walipigana na utumwa wa Kifaransa, na mwaka 1804 ilichukua uhuru wake katika utumwa wa Marekani ulikuwa katika bloom kamili. Akasema Marekani hakutaka watumwa wake wa Afrika kuiga yule mwenendo wa Haiti, na haijawahi kusamehe Marekani, hawajawahi kuisamehe Haiti. Kwa hiyo na hivyo kuanza hadithi ya uharibifu wa Marekani na Haiti. Je, Ruto, unaona hasira ya matendo yako?
Marekani awali ilikuwa koloni ya kukaa juu ya nchi ambayo ilikuwa ya Marekani. Maana Marekani kama tutakumbuka hawa Marekani ilikuwa ni ya hawa tunawaita Red Indians au Wahindi wekundu. Ndio hiki anachokiongea. Anasema mnamo mwaka 1776 wajinga wazungu walitangaza uhuru wao kutoka kwa mfalme wao wa Uingereza, lakini wa Marekani wa koloni waliendelea kuwa colonize hawa watu. Kenya ilikuwa sawa na koloni ya Uingereza na kukaa wakazi wake kukaa. Kwa hiyo hii ni mambo ambayo sasa huyu anayejiita Ngugi wa Thiong'o aliandika. Na mimi nitakuja nikusomee vizuri hii barua ya wazi kwa William Ruto, hii ambayo imeandikwa na Ngugi wa Thiong'o, kwa sababu katika mambo aliyoyaandika aliandika vitu vizuri sana. Na nikusomea hapa hii aliyoandika kwa Kiingereza. Anasema, Ruto, do you see the iron of your actions? The USA was originally a settler colony taking over the land that belonged to Native American. Kilichokuambia wale wa Red Indians wale. Ko iko hivyo. Some of the White House settlers wanted to have a similar kind of independence, but the Mau Mau led by Dedan Kimathi stopped them. Years later, Algeria, Rhodesia, and South Africa would follow the example of Kenya. Thus, the country you know lead was the first to stop the historical trend of white settlers claiming themselves independent as in America, Canada, New Zealand, and Australia. Ruto, you have chosen to betray that history of pride. Ruto, you have chosen to become an agent of a Western. And hapa anasema Ruto amechagua sasa kuisaliti historia. Dedan Kimathi watu wengi wanamfahamu na tuliwahi kumuongelea, na nitaleta hapa makala yake Mr. Dedan Kimathi ambaye alipigania sana, na mkewe nafikiri ni juzi tu hapa ndo amefariki hapo nchini Kenya. Sasa amesema wao umechagua kuisaliti hiyo historia kwa sababu mataifa mengine ilibidi yaige kutokea Kenya. Umeamua kuisaliti hiyo historia. Umechagua kuwa wewe ni kibaraka wa watu wa mataifa. Umechagua kuiuza nchi yako kwa vipande 30 vya fedha. Sasa huku Kenya wanamuita Ruto ni Yuda. Lakini no, wanamuita Zakayo. Ni mwingine anasema angefaa pia kuitwa Yuda pia, kwa sababu sasa ni mtu ameamua kusaliti taifa lake. Kwa hii ndio tofauti ambayo nitaka uione kati ya hawa wataalamu wawili, kati ya Ibrahim Traore ambaye ni mzalendo wa kweli na William Ruto ambaye yeye ameamua kuwa kibaraka. Maana sasa unasema kuwa hata nchi ya Kenya ameiingiza kuwa mshirika wa NATO, asiye mwanachama, ni mshirika. Sio mwanachama lakini ni mshirika wa NATO. Ndio maana unaona Marekani ilimchagua aende kupigana Haiti, na kule Haiti kumbuke kuwa asingeweza kupigana, yani hawa polisi wa Kenya wasingeweza kupigana na yale makundi ya Haiti kule. Maana yake akichukua polisi Kenya peleke Haiti wakapigane, amewasacrifice ya watu, ameenda kuwaua, kwa sababu yale makundi yana uzoefu kuliko polisi au askari wa Kenya, kwa sababu askari wanapigana kwa kufuata protocol. Makundi haya waga hayapigani kwa kufuata protokoli. Nyinyi wenyewe mmekuwa mashahidi kuhusiana na hii issue ya Lebanon. Lebanon hawa Hezbollah, kundi linaloitwa kundi la Mungu, wameenda kupigana na Israeli. Wao wamesema wafuate sheria za kimataifa, watapiga wanavyojua wao. Manake sasa ndivyo hivyo. Kwa hiyo hii ndio tofauti kati ya Ibrahim Traore mzalendo wa kweli ndani ya Afrika na kibaraka William Samoei Ruto. Asanteni sana.